Kia spoti ndani ya Kiverenge Media, kitengo ambacho upata fursa ya kuzungumza masala kisporti, tunazungumza riadha, mchuano wa soka, tunazungumza basketboli, mchuano zote tunazungumza raga, mchuano zote tunazungumza ndani ya mikiki ya spoti. Leo tupo na mchanganuzi nguli wa soka, John Voki Maina, ndani ya Kiverenge Media. Vipi bro? Poa sana bro. Karibu sana kwenye mikiki ya spoti. Asante, asante. Labda sijui tuanzie api, tuanzie kombe la ngao ya jamii, Community Shield, ambayo imechezwa Jumapili, Arsenal dhidi ya Manchester City. Tumeona kwamba Arsenal wameibuka washindi kwa kupitia mikojo ya penalty. Je, una maoni yapi kuhusiana na mechi hiyo? Mechi yenyewe ilikuwa nzuri. Kipindi cha kwanza Man City waliweza kuwa baya zaidi, walipossess, walikuwa na chances mingi lakini hawakuweza kutumia zao. Kipindi yenyewe cha kwanza Arsenal walipata chances 3 zote Kai Havertz lakini akaitupa. Tukienda kipindi cha pili, Arsenal waliweza kuja na mchezo mzuri. Mikel Arteta alibadilisha kikosi. Man City walitangulia kufunga na kijana Palma, lakini kabla ya mechi kukamilika, Trossard aliweza kufanya maneno kuwa moja moja na kuenda hadi katika matuta. Matuta yenyewe Man City walinishangaza sana, manake nilitarajia upande wa matuta wataweza kupiga penalti zote ndani, lakini kila mara si usema penalti ni nusu bao. Arsenal walihitaji kushinda, maana waliweza kukasana kutoka msimu jana wakaenda capless, nayo ilikuwa wakati wao kuriwadiwa. Labda unadhani ndio mwanzo mzuri wa vijana wa Mikel Arteta msimu huu? Yeah, ni hivyo ni mwanzo mzuri kwa Arsenal. Mwanzo hiyo kikosi ya Arsenal ukiangalia wachezaji kawa tatu hivi ndio wako na umri wa miaka 30 kwenda juu. Hao wengine wote wako na umri wa 20 kurudi chini. Ni mwanzo mzuri kwake. Labda tubadilishe mate na tuangazie ufunguzi wa ligi kuu ya Uingereza ambayo nafikiri inaanza Ijumaa. Burnley wanapiga dhidi ya Manchester City. Mwanafunzi Vincent Kompany anakaribishwa na mwalimu wake Pep Guardiola. Labda unaubashiri, una maoni yapi kuhusiana na mechi hiyo Ijumaa? Hai, kabla ya hiyo kuongelea ubashiri wa hiyo mechi, sisi mafanzi wa soka tumeweza kungoja zaidi mechi hii ya EPL. Siku ya Ijumaa mechi yenyewe itakuwa mzuri. Man City dhidi ya Burnley, katika mechi ya mwisho walipokutana Man City iliweza kupiga Burnley mabao 7-0. Siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa, naonelea Man City wataendelea na penye ambapo waliachia, wataweza kushinda lakini hawatapitisha mabao 5. Arsenal dhidi ya Nottingham Forest. Arsenal dhidi ya Nottingham Forest, msimu uliopita Nottingham Forest waliweza kupiga vijana wa Arsenal na kuweza kuwatoa katika kinganganio cha ligi. Nottingham ndio waliweza kutunika Man City kikombe. Arsenal na Nottingham, naona tupe Arsenal wataweza kuishinda. Labda kuna mechi Kiziba Mkonge, kuna mechi ya Kiziba Mkonge Jumapili, Liverpool dhidi ya Chelsea. Labda una ubashiri gani kuhusiana na mechi hii? Mechi kati ya Liverpool na Chelsea ni mechi, itakuwa mechi ngumu. Kiangalia misimu kama mitatu hivyo ambao wameweza kutana, mechi zote za ligi zimeishia sare 0-0, 1-1, 2-2, mechi imekuwa sawa. Lakini sasa msimu huu kiangalia Chelsea ambapo wameweza kucheza mechi ya kirafiki, mechi kaa tatu wameweza kushinda mechi zote. Liverpool pia wameweza kushinda, kiangalia jana wameweza kushinda mabao 3-1. Siku ya Jumapili, kwa maoni yangu, naonelea Liverpool watashinda, ingawaje wana defense mbaya lakini watashinda. Lakini pia Chelsea wako wazuri, lakini mabao itakuwa 2-1, goal, maana defense ya Liverpool imeweza kuraruka kabisa. Labda mechi ambayo itakuwa inafunga raundi ya kwanza ya ligi kuu ya Uingereza ni mechi kati ya Manchester United dhidi ya Wolves Jumatatu. Unaonaje, Otoi ataibuka na ushindi au ndio hivyo vijana wa Erik ten Hag wapo imara? Kwanza mechi hiyo itakuwa mzuri ya kufungua ligi kwa vijana wa the Red Devil, lakini mambo ya the Red Devil ni ngumu. Ukiangalia venye ligi iliisha, tena tumekuja mafriendly kadha wa kadha, wamempoteza De Gea, ameweza kumchukua Onana, goalkeeper ambaye anaweza kutokea hadi anataka kupanga defense, nayo mablanda zote anazifanya katika mchezo huo. Naona sare ama Wolves. Labda tubadilishe mate na tuangazie uhamisho wa ligi kuu barani Ulaya. Tuangazie uhamisho barani Ulaya. Kuna taharuki ya Kylian Mbappe kutoka PSG. Kylian Mbappe yuko katika hali ya sintofahamu. Hajui aongeze mkataba PSG, hajui aondoke PSG aende Uingereza, hajui aende Real Madrid, ama hajui aende Saudi Arabia kwa pesa. Nafikiri John Voke, unamuonia api kuhusiana uhamisho huu wa Kylian Mbappe ambapo safari hii hajielewi, hajui aende
aende Saudi Arabia kwa pesa, hajui aingie EPL, hajui aende Santiago Bernabeu kwa Real Madrid, ama hajui aongeze kandarasi na timu ya PSG. Ikisema kana kwamba kumbuka taarifa ambazo zilitolewa kwa vyombo vya habari vya jana na klabu ya PSG ilisema kwamba Kylian Mbappe ataanza kufanya mazoezi na timu ya pili, hatapewa fursa ya kufanya mazoezi na timu ya kwanza. Labda una maoni yapi kuhusiana na taharuki hii ya Kylian Mbappe? Maoni yangu kuhusu Kylian Mbappe, mwanzo Kylian Mbappe ni mchezaji mzuri, tumemuona mwaka 2018 akilitoa kombe la dunia na kikosi cha wana wa Fransa, na pia akituzwa kama mchezaji bora wa tournament. Tena mwaka huu 2022 alikuwa katika finali ya kombe la dunia dhidi ya France, dhidi ya Argentina, aliweza kupiga hat-trick tangu 1966, yenda alipiga hat-trick juzi mwaka jana. Maoni yangu ni ya akae msimu huu ndani ya PSG, alafu ende Santiago Bernabeu. Mwanzo Santiago Bernabeu ndio ataweza kuunda jina yake mzuri. Mwanzo hajaweza kushinda UEFA, ameshinda World Cup, ameshinda vikombe vingi, lakini kama hujashinda UEFA hatukutambui kama mchezaji bora. Ni heri aende ndani ya Santiago Bernabeu. Au unasema aende Santiago Bernabeu? Auoni na ikimbongonga kwa Saudi Arabia walimpa donge nono sana la pesa. Auoni aende Saudi Arabia kwa pesa? Hapana, hapana. Siwezi kubali mtoto mdogo hivyo mchanga aende Saudi Arabia. Mwanzo jina haijatengenezwa bado. Mpaka aunde jina ndani ya Europa ndipo aende. Watu wote, wachezaji wote ambao wameenda Saudi Arabia ni wale ambao washaunda jina yao. Ukiangalia Ronaldo ameshinda Golden Boot, ukiangalia Mane ameshinda Champions League, ukiangalia Riyad Mahrez ameshinda, Jordan Henderson, Fabinho wote wameshinda. Lakini Kylian Mbappe wapi? Bado hajashinda hata UEFA Champions League. Sasa ni bora asalie Europa, asiende Saudi Arabia. Mwanzo Saudi Arabia inaenda na wachezaji wa konge ambao wanataka kuritaa. Naambiwa na mwelekezi wangu kwa sababu ya muda, haraka tu pesi, kuna tetesi ya Mo Salah anaelekea Saudi Arabia. Labda unadhani pia Mo Salah akienda kule ni bora au asalie tu Anfield? Upande wangu mimi kama shabiki wa timu kubwa miamba wa soka Liverpool, naona ni wakati mwafaka kwa Mo Salah kuondoka Uingereza kuenda Saudi Arabia. Mwanzo Mo Salah na kikosi cha Liverpool saa hii, ukiangalia msimu uliopita Salah hakuwa bora zaidi. Alikuwa anapata nafasi mingi anauza. Msimu huu kidogo mimi naona aweze kuondoka. Mwanzo Liverpool tuna wachezaji wazuri, kuna Luis Diaz, kuna kina Diego Jota, wote wako. Wacha aondoke aende Saudi Arabia. Mwanzo tunde kikosi kingine. Ukiangalia kwa ile formation ya kitambo ni yeye tu ambaye amesalia. Ukimwangalia Robert Firmino, alikuwa Robert Firmino, Mane na Salah. Wote wameenda isipokuwa yeye, pia yeye inafaa aende. Nimeshukuru sana John Voke kwa kuja ndani ya Mikiki ya Sporti. Mtazamaji wa Keverenge Media, hii imekuwa ni Mikiki ya Sporti. Tumepiga gumzo kuhusiana na mechi ya Ngao ya Jamii iliyochezwa Jumapili. Tumeangazia uhamisho, kisha tumeangazia ufunguzi wa ligi kuu ya Uingereza ambayo itang'oa nanga weekend hii, hasa iking'oa nanga Ijumaa, Burnley dhidi ya Manchester City. Hapa nilipo mimi nasema tu kwamba unaweza subscribe YouTube kama Keverenge Media, unaweza pia ni follow Facebook, Twitter, Instagram, TikTok kama Keverenge Media. Akumbuka baada ya hapa pia bado nitakuwa napiga gumzo na vijana mbalimbali kwenye mitaa hii, nisikize wana maoni yapi kuhusiana na kikombe kilichochezwa kuhusiana na mechi iliyochezwa siku ya Jumapili, kumradhi, kuhusiana na mechi iliyochezwa siku ya Jumapili ya Ngao ya Jamii. Asina la ziada ila tu naregesha kwako studio.